anza kwanza kabla ya kusubiri kitu kizuri. Start somewhere. Improvement itakuja. Kwa nawaambia watu fulani kwenye mradi wetu wa BBT, maneno mengi ingawa nasema hii haiwezekani, uwezi kuchukua watu wenye degree ukapeleka shambani, ni kwa sababu tumetengeneza akili yetu ya kuamini kuwa kilimo ni kwa ajili ya watu wasiosoma, ndio maana tunakwama. Lakini programu hii ya BBT ikifanikiwa, nataka niwaambieni, ndio mkombozi wa kundi kubwa la vijana wanaotafuta ajira kwenye nchi. Inaweza ikaanza kwa ugumu, lakini chukueni maneno yangu, tusiporudi nyuma tukaongeza speed, baada ya muda BBT itakuwa kitu kinachokimbiliwa. Nawapongeza Wizara ya Kilimo vile vile kwa kutokusikiliza maneno ya watu na kushikilia msimamo wa kuwafanya wale vijana waende. Na jambo zuri halianzi na wengi. Jambo zuri linaanza na wachache, aliye tayari twende naye, wengine watakuja baadaye. Maana duniani hapa wako watu ambao mpaka ufanikiwe ndio watakuja. Chuo kikifunguliwa hapo, mwingine anafungua stationery, siku anakuta wanafunzi wanapiga photocopy, kesho kutwa mnakuta stationery 30. Mnagawana wateja wale wale. Matokeo yake mnaua biashara zote bila diversification. Tuanze mahali fulani. Hata hili tuanze. Likipingwa msivunjike moyo, tusonge mbele. Tuwape Watanzania hasa makundi maalum fursa ya kukuza uchumi wao. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Niko tayari sasa kuzindua mwongozo na asanteni kwa kunisikiliza.